Aliyoniingilia ni kijana, sio mzee wala, ni kijana. Kijana mmoja anayejulikana kwa jina moja la James anadaiwa kumbaka bibi mwenye umri wa miaka 80, mkazi wa mtaa wa Olmokea, kata ya Sinoni, mkoani Arusha, baada ya kumnunulia soda bibi huyo na kuingia katika chumba anacholala na kujitambulisha kwa alikuwa akimhudumia ya kuwa yeye ni ndugu. Nateseka. Bibi huyo amemtaja kijana huyo kwa jina la James na kusema kwamba anamkumbuka endapo atamuona na alikuja kwa lengo la kumsalimia. Huyo James akuja kakaa hapo. Alipokaa hapo ndipo na mimi nimekaa hapa. Nikaona mtu anaamka na nikandamiza hivi na nikaanguka kitandani hapo akanifanyia upumbavu. Ndio akaondoka akaenda nyumbani kwake, akakimbia kwenda nyumbani kwake sijui. Aliyoniingilia ni kijana, sio mzee wala, ni kijana. Anaweza akawa na mtu mwenye miaka 30 au 40 na. Mimi nimemfahamu siku nyingi, nilikuwa nafanya biashara vyangu. Samani hapo nilikuwa nafanya biashara, ndio maana tukafahamiana na. Mama anayemhudumia bibi huyo ameeleza jinsi alivyokuta hali ya tofauti katika chumba anacholala, huku akisema bibi huyo awali alisita kumweleza, lakini amekuwa akimhudumia kwa muda mrefu kutokana na kwamba hana ndugu, ila amekuwa akiishi katika nyumba hiyo baada ya kuugua. Toeni Genja Mkongo ni mama ambaye naishi na huyu mama jirani, anaitwa Christina Marwa. Huyu mama ameugua kwa miaka 6 sasa. Na tatizo alilonalo ni la kuparalyze, ameparalyze mkono na mguu. Ina maana haja zote ni hapo, alivyo hapo kitandani, mikojo ni hapo kitandani, kila kitu. Lakini cha kusikitisha sana, jana jioni kuna baba alikuja na akaingia hapa na akamfanyia huyu mama ukatili. Alimuingilia kimwili huyu bibi. Na nilivorudi niligundua hiyo hali na nikajaribu kuongea na yeye, nikamwambia mbona naona tofauti, akaniambia ni kweli huyu mtu amenifanyia hivyo ulivyoona. Nikaambia yuko wapi, akaniambia amekimbia. Kwa hiyo sasa kiukweli mazingira ya huyu bibi ni magumu. Mimi ni jirani hapo. Nimehangaika na huyu mama kwa miaka 6 sasa na sioni msaada na sijui kwamba mwafaka wa huyu mama ni upi. Nilikuwa naomba tu kwamba kwa kweli serikali kama serikali, maana ina mkono, iweze kuangalia namna ya kumsaidia huyu mama. Aidha hata kama ni kurudishwa kijijini kwao, maana kila mtu ana kwao. Nilishatoa malalamiko na nikawaeleza kwamba huyu mama hana msaada na nimeendelea kupambana naye kwa mazingira magumu. Hapa nilipo ni kwake. Lakini kuna mazingira ambayo saa nyingine yananumiza. Mimi nimeamua kujitolea, lakini bado watu wanaongea na kusema kwamba mimi ninachotafuta ni nyumba. Inaniumiza. Nimejitoa kwa ajili ya kuhangaika kwamba hata Mungu amsaidie anyanyuka huyu mama. Lakini hajapata msaada. Kwa hiyo naomba tu msaada, huyu mama apate msaada, maana anaishi mazingira magumu. Anakojoa hapo. Saa nyingine natoka maana na mimi natafuta riziki. Naondoka nikija amedondoka. Nateseka. Yaani kwa namna alivyonieleza nikana kwamba huyu mama aliingiliwa, hakupenda. Lakini baada ya kuingiliwa nikana kwamba aliona aibu, hakuweza kunishirikisha maana kama alikuwa anasikia aibu. Kwa hiyo ilibidi mimi nimhamasishe kwamba mbona naona ni tofauti hiki kilichopo. Ndio akanieleza hali ya jinsi alivyomfanyia hicho kitendo. Niliona mazingira, maana nilikuwa naye mchana, nilikuwa nafua, mnaona nguo hizo ni za kwake. Kwa hiyo nilikuwa hapa, nilikuwa ninafua, ile mvua ilivyomalizika ule mchana nikawa nafua, nikawa nimefagia humu ndani. Kwa hiyo niliweka mazingira vizuri, nikija nimenakuta unavyoona ile t-shirt pale ikawa imetolewa. Ina maana hiyo baba atakuwa ametumia hiyo t-shirt hapo kutumia kwenye mazingira hayo, akawa ameweka pale. Kwa hiyo nikamwambia sana wewe, akaniambia ameninania, akanimwagia maji. Alivyomaliza akachukua maji akawa amenao kwenye zile ndoo za kwake ninazomhudumia nazo. Akawa amenao, kwa hiyo maji akawa amemwagika huku ndani. Mazingira akawa yani hayaeleweki. Kwa sasa atakuwa kwenye miaka 70 labda na kwenye miaka labda 60 kasoro au 50 na, lakini sio umri wake.